Unajua kuna vitu vingine unajua unanichekesha kiisha mbona sijapenda. Unajua urithi wako kitu tulifanya ni kupe story moja kwanza. Unajua kwa sababu gani Yesu alisema atakuja? Ujue Yesu aliona akitutumia nauli wa dada wengi hawataenda mbinguni. Kwa sababu atajinunulia mavipo dozi, manguo, masikioti, sivyo mafiatu ile mchuchumio. Kwa hiyo ndio maana leo mwenye wifi yako hapa nimemtumia nyauli amenunulia nguo. Ndio maana unamwona hayupo kwenye hii msimu ya Christmas farm. Kwa hiyo kinachonishangaza mimi ndio nyie wadada mnachotufanyia sisi wanaume tunateseka kweli kweli. Ndio hivyo.